lakini sisi hatukuwa tumefurahia hata kidogo venye umevanyia mtu wetu. Lakini sisi sio wajinga venye unafikiria, sisi ni watu welevu. Pengine ulikuwa unafikiria tutafanya mlorogano ama nini, lakini hakuna kitu tutafanya. Hata ufikiria utatuua, hakuna kitu utatuua. Tutahumilia hivyo mpaka 2027. Hivyo umefanya, kidiki ni wetu hata sisi pia, na tutahumilia. Na huyo kidiki atakuwa nyuma ya Gachagua 2027. Utajua Kikuyu ni welevu kuliko hao kine unafikiria. Hao watu umepea pesa, endelea kuwapea, kuwahonga. Lakini utahonga mpaka 2027. Hakuna kitu kama hicho. Endelea hivyo hivyo tu. Ligadhi kuja hapa, uongee na watu wako, ukula mzuri, ugojee 2027 na Mungu atakuweka hapo mpaka mwisho. Jina naitwa Yunes Galo. Mimi ni mfanyaji kazi wa hapa Karatina. Tumekasirika sana juu ya kuondolewa kwa mheshimiwa wetu Ligadhi Gachagua. Tunamjua na tunamtambua. Yeye amefanya kazi hapa na deposit tulimpatia President Ruto waende na yeye. President Ruto alikuja hapa akatuambia tumpatie huyu kijana waende wafanye kazi na yeye. Na tukampatia. Sai amemwacha. Sijui kwa nini amemtega. Na yeye ni mfanyikazi. Asituambie ati Ligadhi ako na ukabila. Hana ukabila hata kidogo. Yeye anasimama na Kenya mzima na anapenda watu wote. Hiyo makesi wamemwekelea. Hatuyatabui hata kidogo hata nini. Hatuyatabui huyo kinini, huyo kidiki amewekwa hapo. Ajue yeye ako nyuma ya nini ya president. Na ni vile ananyenyekea chini ya president. Hata yeye ndani ya moyo wake hafurahi. Yule ni mwenzake ameondolewa kwa kiti akalia kwa hiyo kiti. Na hiyo kiti sio chake. Kiti chake ni ya CS. Wacha akalia kitako waachane na kiti ya Ligadhi. Juu amefanyia kazi. Amefanya mali yake, amtoa mali yake, amejitolea kwa mwili. Alituacha sisi na tukamwacha. Tutulia sana hapa sokoni. Tukiambiwa tumpatie nini president aende na yeye. Tumekasirika sana juu ya kuondoa hiyo Ligadhi wetu. Na ana kesi, na ni kesi ya bure ya kuwekelewa. Kusimama na watu wa Mount Kenya si kumaanisha tini ukabila. Hiyo sio ukabila amefanya. Alikuwa anasimama na watu wao. Juu lazima uangalie hata president wetu anaangalia huyo nini? Anaangalia kwao Kalenjin. Yeye ni Mkalenjin. Hawezi acha Wakalenjin wao. Ni sawa, lakini anasimama na kila mtu Kenya mzima. Ligadhi hana ubaguzi. Tunamjua amekaa na Moi akiwa DO. Na alikuwa ni Mkikuyu. Na alikuwa anafanya kazi na nini? Na Moi. Na alikuwa DO. Hakuwa na ubaguzi. Wale walikuwa wanapelekea kesi ya DO. Alikuwa anafanya anatua yote na anasimama na kila mmoja. Kwa hivyo tulikuwa na hasira sana hata watoto wetu. Lakini tumeshindwa. Maana deputy president ameondolewa kwa kiti chake. Tunasidwa ni seria gani wamefuata. Maana seria huwa inafuatwa kila wakati. Lakini tunaona hawajafuata seria. Maana walikuwa nasema watafuata seria. Na seria hawajaifuata. Deputy siku ya jana alituambia tukiwa kwa mazishi, tufumilie, kuna kitu wanajua itatendeka. Lakini hatukuwa tunajua ni kuondolewa ataondolewa. Lakini hata kama ameondolewa, tuko na imani na tu, lakini tunasidwa hii serikali itakuwa naye na imani. Maana president kuna wakati alikuwa amesema hatafanya mtu kama vile alifanywa. Sasa amemfanya na mwaka wa pili. Tunasidwa kama deputy president anaondolewa kwa kiti, na sisi wana Kenya tutakuwa wapi? Hata ukinipeleka kotini tutakuwa wapi? Maana kunaonekana ni kama pesa inatumika, sio sheria ya Kenya inatumika. Na pesa ikitumika, mtu mwenye ambaye hana pesa atatumia nini? Sinipaka tu. Lakini Mungu atatulinda. Jina naitwa Pileto wa Moyo Ndego. Na ile mambo ilitendeka saa hii au masaa hiyo ilipita, hatu kufurahia hata dakika moja. Juu walifanya na wakasema juu ya pesa ile walipewa. Juu kama ni sisi tungekuwa tungesema Ligadhi akae hapo. Juu tunatambua nani Mount Kenya nyinyi? Mount Kenya tunatambua Ligadhi Gachagua Geoffrey. Kwa nini? Kwa ile kazi anatufanyia kutuondolea hii pombe inaua watoto wetu, majani chai anaangalia, kahawa na mambo ingine na ingine. Ndiye tunamtambua kama wana Mauti Kenya. Kwa majina naitwa Sisli Nyawera, mkaji huku Karatina. Ya kwanza tujaridhishwa na maamuzi ya koti, sababu Ligadhi Gachagua na deputy president tuliwapatia kula wote wawili, na we never thought that they could separate. So we are not contented with the decision of the court. Na tunataka justice, tunaweza taka hadi Ligadhi aende higher
aende kwa higher court ndio tupate our justice, because we are not contented as Karatina residents. Sisi hatutaki Kidiki. Hakuna there is no difference of Kidiki na Rigathi. Wote ni wote ni wa Kikuyu, lakini huyu Kindiki atakuwa anaambiwa mambo tu wanafanya. Juu hiyo kiti hata hajachokea. Yeye hata hako kwa UDA. Sisi tunajua Rigathi na tunasimama na yeye. Na hiyo maamuzi ya koti sisi hatuitabui.